watakaoshindwa tuwapongeze, wale watakaoshindwa wasikate tamaa, fursa na nafasi zipo, hakuna haja ya kutetemeka. La pili, mimi kwa kweli kwa mwenyekiti wa shirikisho mpaka mwaka 2012 nafikiri chama kikatuletea mkoa, nilikutana na Comrade Ngubi Agai, nikaona nikabidhi nafasi yangu kwa mwenyekiti wa shirikisho kwa sababu chama kimeleta kitu kingine. Kwa baraka zake Mneki akakubali na nafasi akakaimu. Kwa hiyo baadaye hoja ya shirikisho ikashinda, shirikisho limerudi. Wakati ule tulifanikiwa kuwa na account, kufungua account ikiwa mwenyekiti Exim Bank. Nimesema hapa, nimemwambia Mneki nitawatangazia wanashirikisho, ile account ya Exim Bank ina pesa za wanashirikisho wa Dar es Salaam. Viongozi wenu watakaoshinda leo watakabidhiwa zile 700,000, wataanza nazo, zipo kwenye account ya Exim Bank, shirikisho Dar es Salaam. Kwa hiyo na checkbook tulipewa, Exim walitupa na checkbook. Na kwa kanuni yetu wakati ule ilikuwa kwamba mwenyekiti awe msaini check. Ilikuwa katibu na mchumi. Kwa hiyo wakati utakapofika wata